Hizi mawe nimeitisha Jerusalem, kule nyumba ya maombi. Nikatumana nikasikia sauti inaniambia, ninunue hizi matunda niweke hapa. Niweke hapa tu, ili niambie huyu mtu ananisikiliza. Oh God. Oh yes Lord. Ijapokuwa huku katika maisha magumu, kuna matunda itachipuka kutoka ndani yako. Ijapokuwa umeachwa na watu wote, angalia hizi mawe vile zimetokezea. Labda kuna mtu atapiga picha kwa akili yake, na akienda kule nyumbani, kila akifunga macho, oh God, anaona ile mawe zina matunda, zina mananasi. Na ukishaona hiyo, itazaliwa ndani yako, because it's a spiritual matter. Nimeifanya kiroho, sikufanya kimwili. Sasa my dear brothers, listen to me now. Listen, God is about to do something. Kuna kitu muhimu sana Mungu anataka kufanya. Wewe mnanisikiliza, utaondoka hapa na funguo, na hizi funguo ni POWER. Na utakapoenda ukutane na hawa, utakapoenda ukutane nao, Deuteronomy 20 number 1 inasema, ukienda vitani, mukienda muone watu ambao wako na silaha kubwa kuliko zenyu, Bwana akawaambia, nabii akawaambia, msiogope, Bwana ataenda pamoja nanyi. Nimekuja kupiga kengele. Nikuambie, masaa ya kuamka imefika.